Ndugu mpendwa na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, karibu katika kipindi hiki cha Mbiu ya Heri. Kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka Seminari Kuu ya Kitaifa ya Familia Takatifu Mwanyakulima iliyopo jimboni Kahama. Kipindi kilichopita tulipata kujifunza na kuelewa asili na maana ya neno Biblia na namna mbalimbali Mungu alivyoweza kujifunua kwa wanadamu katika vipindi mbalimbali kwa njia ya manabii, mwishowe kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo aliyetoa neno na kukaa kwetu. Pia leo tunapata ufafanuzi wa kina kusudi la neno la Mungu katika maisha ya mwanadamu na faida ambazo mwanadamu atakazozipata pale atakapoishi kulingana na kusudi la neno la Mungu. Kwa sasa tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kama nilivyokwisha kueleza tangu kwenye utangulizi, ni kwamba leo tutaangazia makusudi ya neno la Mungu katika maisha ya wanadamu. Tunaona kwamba kila kitu Mungu ambacho anafanya anakuwa na makusudi na malengo mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kuona jinsi nabii Yeremia alivyokabidhiwa ujumbe au neno na Mungu ili aweze kwenda kubomoa ili apate kujenga. Turejee kitabu cha nabii Yeremia sura ya 1 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tukiongozwa na hivyo, kuna makusudi mbalimbali ya neno la Mungu katika maisha yetu. Kwanza, Mungu mwenyewe anakusudia kujifunua kwa wanadamu kwa njia ya neno lake. Kwa upendo wake usio na kikomo, Mungu aliamua kujifunua mwenyewe kwa njia ya neno lake. Tunaweza kurejea Mungu alipomtokea Musa ili kutaka aweze kuwakomboa wana wa Israeli waliokuwa wanateseka katika nchi ya Misri. Alimwambia, mimi Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka. Pia Musa alidai kwamba wakimuuliza kwamba nimeagizwa na nani, nitawaelezaje? Mungu mwenyewe kupitia neno lake aliweza kumwagiza Musa, watakapokuuliza waambie, mimi niko ambaye niko alinituma kwenu. Kwa hiyo tunaona jinsi Mungu anavyozidi kujifunua kupitia neno lake. Pia neno la Mungu lina kusudi la kutekeleza na kutueleza tunayotakiwa kufanya katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anatupa miongozo mbalimbali, vitu gani tufanye na vitu gani tuache. Anatueleza mambo mazuri tuyatende na mambo mabaya tuyaache. Tukiangalia Adamu na Eva walipokuwa wameumbwa, Mungu alionyesha kitu gani wafanye na kitu gani waache. Na pale Adamu na Eva waliposhindwa kufuata maelekezo au kusudi la neno la Mungu, walianguka dhambini. Kwa hiyo tunaelezwa kwamba kusudi la neno la Mungu ni kutuelekeza yale tunayotakiwa kuyafanya. Turejee kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 1 mpaka 17. Mungu alitoa sheria kwa taifa la Israeli na wageni wanatakiwa kuishi ili waweze kupata ile nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Pia neno la Mungu lina kusudi la kumsaidia wanadamu kuishi vizuri na wenzake. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alikusudia kwamba mwanadamu aishi katika jumuiya ili waweze kusaidiana, kushirikishana na kushirikiana katika mambo mbalimbali. Na pale mwanadamu alipoenda kinyume na makusudi ya neno la Mungu, mwanadamu aliadhibiwa. Turejee kitabu cha Mwanzo, pale Kaini alipoamua kumuua ndugu yake Abeli kwa sababu ya wivu, Mungu alimwadhibu
kwa sababu aliishi kinyume na makusudi ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina kusudi la kufunulia mwanadamu mpango wa Mungu katika maisha yake. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alikuwa na makusudi yetu. Sio kwamba Mungu alituumba ili tuweze kuhangaika na kuishia kifo. Hapana. Makusudi ya neno la Mungu ni kwamba tuweze kumpenda Mungu na kumtumikia, hatimaye tufike kwake mbinguni ili tuweze kuishi vizuri tukifurahia naye siku zote za maisha yetu. Mtakatifu Paulo pia kwa namna ya pekee anatambua mpango wa Mungu katika maisha yake kwa kupitia neno la Mungu. Turejee Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 3 mpaka ya 9. Vile vile Anania aliweza kutambua mpango wa Mungu namna ya kumponya Paulo kwa kufuata neno la Mungu. Neno la Mungu pia lina kusudi la kumfundisha mwanadamu juu ya maisha yajayo na ufalme wa Mungu. Mwanadamu katika hali yake dhaifu hajui kitakachotokea baada ya kifo chake, lakini kupitia neno la Mungu mwanadamu huyu katika udhaifu wake ameweza kujua makusudi ya neno la Mungu, na kwamba mara baada ya kifo chake kuna maisha ya uzima wa milele, maisha ambayo hayana mwisho. Kwa kifo na ufufuko wa Kristo tunapata matumaini mapya ya uzima wa milele, na hivi juu ya maisha yajayo tunabakia kwamba tutaweza kuishi maisha ya uzima wa milele tukiwa pamoja na Mungu Muumba wetu. Lakini pia neno la Mungu linatufunulia siri za mbinguni. Yesu mara zote ametufundisha kuhusu ufalme wa Mungu. Rejea Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 18 mpaka 21. Pia neno la Mungu lina kusudi la kumshirikisha mwanadamu katika mpango wa ukombozi. Tangu mwanzo wa ulimwengu, Mungu ameanza kufunua siri hiyo ya ukombozi wa mwanadamu tangu pale mwanadamu alipoasi. Turejee kitabu cha Mwanzo sura ya 3 pale ambapo mwanadamu alienda kinyume na kusudio la neno la Mungu, akafanya kile ambacho alikuwa amekatazwa. Kwa kuanzia pale Mungu alikusudia kumfungulia mwanadamu mbinu mbalimbali na jinsi anavyoweza kushiriki katika ukombozi wake na mwanadamu mwenzake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 1 hadi wa 4 tunaona jinsi Mungu alivyomwita Ibrahimu na kutoka katika jamii yake au na kutoka katika hali aliyokuwa amezoea na kwanza kuonyesha namna gani ya kuishi na namna watu watakavyobarikiwa kupitia Ibrahimu. Kristo katika kuendeleza kazi hiyo ya ukombozi wa mwanadamu alichagua mitume, na mitume hao waliachiwa kazi hiyo ya ukombozi wa mwanadamu ambao hadi sisi leo tunaendeleza. Ndio maana hadi sasa hivi naendeleza kazi hiyo ya ukombozi wa mwanadamu, ndipo tunapoangalia makusudi mbalimbali ya neno la Mungu ili tuweze kuishi kadri ya mpango wa Mungu, hatimaye tuweze kukombolewa. Kwa hiyo makusudi ya neno la Mungu ni kutaka mwanadamu aweze kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Wapendwa wasikilizaji, nizidi kuwasisitiza kwamba ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, aidha kushinda dhambi, aidha kuishi vizuri na watu, kuweka uhusiano mzuri na Mungu wetu, yatufaa kuishi kulingana na makusudi ya neno la Mungu. Vile vile kama nilivyoeleza tangu mwanzo kwamba tutaangazia faida mbalimbali ambazo mwanadamu atakazozipata pale atakapoishi kulingana na makusudi ya neno la Mungu. Tukiongozwa na mzaburi katika Zaburi ya 119 aya ya 55, mzaburi anakiri kwamba
Katika neno lako Mungu napata nguvu, amani, matumaini na furaha. Napata mahali pa kusimama, na zaidi sana neno lako ni mwanga katika njia yangu. Pia napenda kuwakaribisha tuendelee kuangazia faida wanadamu anazozipata pale anapoishi kadri ya makusudi ya neno la Mungu. Neno la Mungu huleta furaha. Pale tutakapoweza kuishi kulingana na makusudi ya neno la Mungu, tutakapoishi kulingana na matakwa ya neno la Mungu, tutapata furaha. Kumtafuta Mungu katika neno lake huleta furaha. Neno la Mungu huleta furaha kwa sababu hugusa kabisa moyo wa mwanadamu, na tena linatoa nguvu, linatuletea mabadiliko ya ndani kabisa. Haya yote tunaweza kuyajua tukisoma maandiko matakatifu. Nabii Isaya anafananisha neno la Mungu kama mvua, kwamba linapomfikia mwanadamu huleta mabadiliko ya ndani kabisa. Mfano, kama mwanadamu labda alikuwa na tabia mbaya, labda alikuwa ni mwizi, labda alikuwa ni mzinzi na tabia nyingine mbalimbali mbaya, tunapopata neno la Mungu hutubadilisha ndani yetu. Ndipo nabii Isaya anafananisha neno la Mungu na mvua, kwa sababu mvua pale inaponyesha husababisha vitu mbalimbali kuota. Uoto wa asili tunaona kwa mzuri kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo, na pale tunaposoma neno la Mungu na kuishi kadri ya neno la Mungu, maisha yetu hustawi upya na tutachota mema na baraka mbalimbali kutoka katika neno hilo la Mungu. Tunaweza pia kuangalia mama yetu Bikira Maria pale alipoisikiza neno la Mungu, pale malaika alipomletea ujumbe kwamba atakuwa mama wa Mungu. Alileta furaha katika familia mbalimbali. Alipomwamkia Elizabeth alipata furaha. Hata kitoto kilichokuwa tumboni mwake kichanga kilipata furaha kubwa kwa sababu ya kupokea Bikira Maria ambaye alikuwa kubeba neno la Mungu. Na pia furaha haikuishia kwake tu, hata familia ya Mtakatifu Yosefu, licha ya kuwa changamoto mbalimbali walizokuwa kupitia, mtoto wao kuindwa na Herode kufanyika, waliishi kwa furaha kwa sababu waliishi kulingana na makusudi ya neno la Mungu. Na hivi Kristo anaposema, haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimilizwe. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 11. Hii yote inaonyesha kwamba tunapoishi kulingana na maneno yale tuliyoambiwa na Kristo, tutapata furaha ndani yetu na furaha itatimilizwa. Japo watu tulio wengi hatuwezi kutofautisha furaha na raha, kwa sababu raha ni kitu kinachotoka kwa muda mfupi, lakini furaha tutakuwa nayo muda wote, licha ya kuwa tunakumbana na magumu mbalimbali. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtu mwenye furaha kwa sababu aliishi kulingana na makusudio ya neno la Mungu. Licha ya magumu yote aliyopitia, lakini alikuwa ni mtu wa furaha. Pia neno la Mungu hutoa ushauri kamili. Watu mbalimbali, watu wanazunguka kutafuta ushauri sehemu mbalimbali, kutafuta msaada sehemu mbalimbali, lakini hatutakuja kupata ushauri kamili uliokamilika kama tunaopata tunaposoma neno la Mungu na kuishi kadri ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni mshauri wetu mkuu. Tunaposoma neno la Mungu tunapata ushauri katika mambo mengi, na hasa pale tunapokumbwa au tunapoingia katika mtanzuko kwamba nifanye kipi, niache kipi. Mfano, katika kanisa Katoliki tumebahatika kupata mito mbalimbali. Kuna wito wa ndoa, kuna wito wa upadre, kuna wito wa utawa, tuna wito mbalimbali. Kwa hiyo sasa, wakati wa kufanya maamuzi, mimi niitwa kuwa mpendo
mimi nimeitwa kuwa wito wa upadri au wito wa ndoa, ni wakati mgumu sana. Lakini tunaposoma neno la Mungu tutaweza kupata mwanga, tutapata ushauri ambao utatusaidia sisi kufanya maamuzi sahihi. Lakini usiposoma neno la Mungu kufanya maamuzi, yatakuwa ni maamuzi ya maumivu katika maisha yako. Lakini hii sio katika kuangalia kwamba niende wito wa upadri au wito wa ndoa. Lakini hata vijana pale, muda wa kutulia, muda wa kutafuta mwenzi wako, ni vizuri usali ili uongozwe na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni mshauri. Neno la Mungu linatushauri, litakuongoza katika kufanya maamuzi yupi au mwenzi wako wa ndoa, kwa sababu ndoa ni pingu za maisha ambapo inatakiwa umfuata ushauri na mwongozo ya neno la Mungu. Pia neno la Mungu hutukinga na kutulinda dhidi ya mtego wa kutafuta wenyewe. Ndugu mpendwa msikilizaji, ninaahidi kwamba watu wengi tunapenda kuridhisha haja na matamanio yetu. Je, utajua kwamba matamanio yako ni kadiri ya mapenzi ya Mungu? La, ni vigumu. Lakini kwa kuishi na kusoma neno la Mungu kila siku, utaweza kushinda mtego huu wa kujitafuta wenyewe. Tunaona kabisa wazazi wetu wa mwanzo walianguka dhambini kwa sababu ya kujitafuta wenyewe, kwa sababu kipindi wakifanya dhambi walitaka kuwa sawa na Mungu, walitaka kufanana na Mungu. Ndicho kitendo cha kufikia kwamba wale tunda ambalo wamekatazwa na Mungu. Pale walivyoishi vile sasa walianguka dhambini, kwa sababu hawakuweza kuongozwa na neno la Mungu. Mtakatifu Paulo anatuasa kwamba pale tunapoishi au tunapotaka kutimiza haja zetu, tunashindwa kutimiza mapenzi ya Mungu na kutafuta haja za wenzetu. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kushinda mtego wa kutafuta wenyewe au kutafuta haja ya matamanio yetu, tunatakiwa tuishi kadri ya mpango wa Mungu. Mtakatifu Paulo anasema kwamba inatakiwa wakati mwingine hata yale tunayoona kwamba ni haki zetu wenyewe tuweze kuyaacha, ili tuweze kutekeleza makusudi ya neno la Mungu na kukidhi matakwa ya watu wengine. Turejee waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 3 aya 7 mpaka 8. Zaidi sana, Kristo anatueleza wazi kuwa mojawapo ya masharti ya kumfuata ni kujikana wenyewe. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 aya 23 mpaka 25. Kumbe kujitafuta wenyewe ni mtego unaoweza kutuangamiza kiroho na mbinu za kutuangusha zitakuwa katika kujitafuta wenyewe. Lakini tukitaka kushinda mtego huo, lazima tuweze kushinda mtego huo wa kujitafuta wenyewe, tuwekeze katika matakwa ya neno la Mungu. Pia neno la Mungu hutupatia uhuru. Uhuru wa kweli uko katika kuishi vile mtu anapendavyo, bali uko katika kuishi katika mahusiano sahihi na Mungu. Amri za Mungu hupatia mipaka ya kufanya hayo. Neno la Mungu linatuwekea taratibu mbalimbali, tunawekewa sheria. Bahati nzuri na mama kanisa ametuwekea sheria ambazo zitatuongoza. Haya yote yanatupatia uhuru pale ambapo tu tutaishi kulingana na makusudi ya neno la Mungu. Neno la Mungu hutuletea faraja ya kweli. Mungu ndiye chanzo cha faraja ya kweli.
tunaweza kupata faraja iliyokamilika katika shida na matatizo mbalimbali. Wakati mwingine kama wanadamu tunapitia changamoto mbalimbali, mfano kuna majanga ya corona, kuna matatizo mbalimbali, labda kama wanafunzi kunaenda kupata wakati mgumu katika mitihani yetu, au kama wakulima wakati mwingine tumelima mazao yetu hayajafanikiwa. Lakini tunaposoma neno la Mungu na kuishi kadiri ya neno la Mungu, tunapata faraja kwamba katika magumu yetu yote bado tuko pamoja na neno la Mungu. Pia Mungu yuko pamoja nasi kwa ajili ya kutusaidia na kutuelekeza ili tuweze kufikia ukamilifu. Yesu mwenyewe alituasa kwamba furaha ya mtu au uzima wa mtu haupo katika mali alizonazo, bali upo katika kushika na kutekeleza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo pale tutakapoishi kwa kufuata neno la Mungu na kuishi kadri ya mipango ya Mungu, tutapata faraja katika magumu yetu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kumbe neno la Mungu huleta faraja katika mateso na mahangaiko. Neno la Mungu pia ni nguzo ya kweli katika ulimwengu uliojaa udanganyifu. Wote nadhani tunaweza kuelewa, unapita huko unasikia hiki, mwingine anasema hiki, lakini ni ngumu kujua nani anasema kweli. Ni vigumu kuelewa nani anasema kweli. Lakini pale tunaposoma neno la Mungu, tukaangaziwa akili yetu, tutaweza kutofautisha yupi anasema kweli, yupi anasema uongo, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo tunazidi kuona namna gani tunavyopata kutambua ukweli kutokana na neno la Mungu, kwa sababu ulimwengu wetu umejaa udanganyifu mwingi. Najua wapo wengi ambao tumedanganywa hadi sasa hivi, tumeumizwa kwa sababu ya udanganyifu uliojaa katika ulimwengu. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu na kuishi kulingana na masomo ya neno la Mungu, tutaweza sisi wenyewe kuacha kuwa waongo, kusema uongo, kudanganya na kushuhudia ukweli kwa matendo na maneno yetu. Pia neno la Mungu hutupatia hekima. Hakuna hekima nje ya neno la Mungu. Tunaona kitabu cha Mithali kinaeleza kwamba hekima alikuwepo tangu mwanzo, amekuwepo karibu na Mungu, anajua yale yapendezayo Mungu. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tutapata hekima ya Mungu ambayo itatuelekeza tufanye nini, tutende nini kwa wakati gani, na tuseme nini kwa wakati gani, na tufanye nini kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Lakini bila kuongozwa na hekima ya Mungu, tukaongozwa na hekima ya ulimwengu huu, hatutaweza kukizi na kutekeleza matakwa ya neno la Mungu. Tunasoma Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 8 aya 33. Mafundisho ya Mungu yanapatikana kupitia neno lake, na hivi kuwa makini kusikiza neno la Mungu, tutapata hekima na maarifa. Kwa hiyo naweza kusema na tushawishike kweli kwa pamoja kwamba neno la Mungu hutupatia hekima na maarifa yatakayotuwezesha kuishi vizuri na wenzetu na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Neno la Mungu hutujalia au tuangazia njia tupasayo kupita. Tukiongozwa na Zaburi katika Zaburi ya 119 ya 8 kwamba neno la Mungu hutuangazia njia ya tupasayo kupita na tuelekeza mambo gani tutende, na kufuata neno la Mungu tutajua mambo gani tunayotakiwa kutenda, hatimaye
tufike mbinguni au kwenye uzima wa milele ambao ndio wito wa kwanza kwa Mkristo. Pia neno la Mungu hutujulisha sifa na tabia za Mungu. Katika udhaifu wetu tumeweza kujua kwamba Mungu ni upendo. Mungu ni kila kitu katika maisha yetu. Mungu ndiye ametuumba, Mungu ndiye anayetulisha. Haya yote tumeweza kuyafahamu kupitia neno la Mungu. Katika kujifunua huko, kupitia neno lake mwanadamu ameweza kuzitambua sifa mbalimbali za Mungu kama vile huruma, wema, haki, hekima, upendo na sifa nyingi mbalimbali. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya 27. Kumbe neno la Mungu linatufunulia juu ya sura ya Mwenyezi Mungu kwa kutufunulia sifa zake. Kwa hiyo nipende kualika na kuwakumbusha kwamba pale tutakapoishi kulingana na makusudi ya neno la Mungu, kwa kutafakari neno la Mungu kila siku, kusoma neno la Mungu, tutaweza kupata faida mbalimbali. Faida kubwa kati ya zote ni kwamba tutajaliwa uzima wa milele, kwa sababu kwa neno hilo tutaweza kumjua Mungu, tutampenda Mungu, tutamtumikia Mungu, hatimaye tutafikia uzima wa milele ambao ndio wito na lengo la Mungu, kwamba hatimaye wote tufike kwake tutulie. Kama Mtakatifu Agostino anavyosema, roho yangu haitatulia mpaka nitakapotulia kwako, Mungu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, kwa sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu kilichojikita katika kupa utangulizi na ufafanuzi wa mada yetu. Tunaendelea kukukaribisha kipindi kijacho, wiki ijayo, ambapo tutaeleza kwa kina juu ya maswali msingi ya usio ufafanuzi wa maswali katika maandiko matakatifu yenye msingi katika kitabu cha Mwanzo. Kwa sasa tufunge kwa sala kama tulivyoanza kwa sala. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu. Utuokoe siku zote ikiwa tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, utuhurumie. Moyo safi wa Bikira Maria, utuombee. Mtakatifu Yosefu wa Kanisa Katoliki, utuombee. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kwa niaba ya wote tulioshiriki kuandaa kipindi hiki, nipende kukutakia jioni njema na mwendelezo mzuri wa kusikiliza vipindi vijavyo vya Radio Maria. Ulikuwa pamoja nami Frater Yohana January wa Jimbo Katoliki la Kigoma. Uwe na siku njema.